رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرى. اللهم صل على محمد وعلى محمد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا ان الله شديد العقاب. واذكروا ان انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتفرقكم الناس فاواكم واياكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا ايها الذين امنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا اماناتكم وانتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. الاسلام واسلام كتيكا مناسبه وهم تكتيك مناسبه ومزازي يكتبني كمناسبه mtukufu wa viumbe wote mteuliwa mimi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimependa tusimame na aya hizi nilizozisoma zilizoko katika Suratul Anfal, lakini kabla sijaelewa mwili wangu kuzungumza na nini yale ambayo yako ndani ya aya hizi yanayotupa mafundisho na mielekeo katika maisha yetu, ningependa kupitia wajibu wa Kiislamu na wajibu wa kibinadamu na matakwa ya mwanzilishi na mwasisi na mlezi aliyetulea wa kituo hiki ambaye alikuwa saa zote hataki kusahauliwa wala kusahaulike, wale ambao kwamba walikuwa ni msingi wa kuasisi haya yetu alhususa, akikumbuka Sheikh Ali bin Saleh Al-Faqih ambaye ndio alikuwa kiwanda hiki akampatia mzazi wetu na mkaasisiwa msikiti wa Safa ambao leo umetukusanya sisi hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vilevile taasisi ya Muasasatu Ahli Bait alaihimu ssalam ambayo imeliinua jengo hili na ikalinganisha kwa elimu na kwa maendeleo tofauti mbalimbali. Vilevile mwana majeusi ambaye kwa mzingatia na kituo hiki ndiyo aliyeleta mlipuko na majeusi ya kuweza kutufanya sisi tutahaba katika mawazo ya jamii na katika mapambano ya siasa na katika kukabili ufisadi na kuweka marakibisho katika umma wetu, na si mwengine Alustadhi Muyali Asaidi Husein Sharif Abdi mzee wetu, na waalimu wetu wote na walezi wetu wote na kila mwenye ambaye kwamba alichangia kwa fikira na chake hata kama ni kicha
ulio nako na takatukukipata kwa yule ambaye kwamba leo ugombee wanawake na milano kwa mwanzuru wetu, naye ni mbara yetu na wanuru wetu. Tawambia Mwenyezi Mungu awatano na Mwenyezi Mungu akulinde kwa haya ambayo yanaendelea. Zaa Mwenyezi Mungu atakutuku sisi Waislamu kupitia kiungo cha imani yetu, akituambia Galatia 4:15, enyi mlioamini istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum. Nini ambao mmekusanyika leo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aya hizi zinatuambia sisi itikadi mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istajibu itikadi mwito ambao una sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kwamba mwito huu hautoki kwake Muhammad binafsi. Mwito huu una mafungamano na Mwenyezi Mungu na una mafungamano na mbingu. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu anawaambia istajibu lillah wa lirasul, kwa hivyo kumwitikamana mtume ni kumwitika Mungu, kwa sababu anapowaita mtume mwito ule ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya mwito wake ni sifa ya maungamano na mbingu, na kila kinachoungana na mbingu kitadumu katika arshi. Sifa ya pili, mwito huu unatoka kwa mtume wenu ambaye umemsanyika leo kumsherehekea mazazi yake, una sifa ya kuwakumbusha nini na kuwaamsha, una sifa ya kuwaelezea nini mageuzi ya ndani ya nafsi zenu, mageuzi ya ndani ya jamii zenu, na mageuzi ya ndani ya umma wenu. Kwa kifupi, una sifa ya kuwaelezea kuwakumbusha istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum, wakati anapowaambia nini kwa yale ambayo yatawahuisha nini, yatawaamsha nini, yatawarejesha nini katika namba ya kutambulisha katika ulimwengu. Sifa ya tatu ya mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mwito huu mbali na kwamba watoka kwa Mungu, mbali na kwamba utawahuisha nini na kuwarekebisha, tatu utaanza katika mapambano yenu ya mbele, utawaletea mageuzi ya ndani na utaanza katika mapambano ya kupambana na wale maadui wa mbele. Ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anazisoma hizi aya, awakumbusha Waislamu akiwaambia kumunani wakuru kumunani inatu kalilu mustahafu, ili mtukua wachache wanyonge, kama leo tunavyoona wachache, tunavyoona wanyonge. Mwenyezi Mungu awakumbusha nyuma kukuwa hili wakuru ilikuntum kalili ilikuntum kalili wakatiye mtukua wachache mustahafuna fiha, ni wanyonge katika hati hii takakuna anjatakakwa kakumundasu kwa katika hofu umetangiliwa kila mwande, kila mtu wanyosha mkono wake kuwalenga nini. Ukirija hizi sana wanyosha nini, mmezungukwa, hamuna shauri ya kufanya, mmefagiwa kila mwande, hamrui mlango wa kutoka. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala waambia mlango wenu wa kutoka lakini mtakana kuitika mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa ajili ya umma na kwa ajili ya kuhuisha umma na kwa ajili ya kuokoa umma katika kisa cha
kumwika na kumweka katika mwangaza wa nuru. Kutoa umma katika hali ya khaufu, hali ya udhalilifu, hali ya unyonge, kuupeka umma katika mawanda ya utulivu, katika mawanda ya itmi'inan, katika mawanda ya kung'ara. Huu ndio umma ambao aliojenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma ambao alipotumilizwa Bwana Mtume aliukuta watishiwa na hatari mbili. Hatari ya kwanza ni hatari ya ndani, na hatari ya pili ni hatari ya nje. Hatari ya ndani nikimaanisha, ukiusoma umma wa Maka, umma wa Arabu, waweza kufupisha na neno jahiliya, ambaye ndio alikuwa adui akiumaliza umma ndani. Jahiliya ikimaanisha uwinga, ikimaanisha khaufu, ikimaanisha shirki, ikimaanisha dhulm, ikimaanisha ufisadi, ikimaanisha kuweko nyuma. Haya yote yafupishwa na neno jahiliya. Neno hili lilikuwa la umumunyua umma ndani yake. Umma ule ambaye Mtume sallallahu alayhi wa sallam ataka kuushika mkono na kuuongoza katika barabara ya ulimwengu huu. Hatari ya pili inaukabili umma ni hatari ya nde. Nguvu za kibopari, empire zilokuweko pale, au kwa lugha za kieo superpower zilokuweko pale, daula ya Kifursi, daula ya Kirum, zimetanua makano yake na zimetoa manyara yake, zataka kuvamia umma ule. Hatari ya nde kupitia watu au jarathum, viini vya maradhi zilizomezwa ndani ya umma zikiwa si katika umma, kama Mayahudi waliokuwepo Madina kwa min ajili ya kuipiga hawia, identity ya umma, kuipiga thakafa, culture ya umma, kuimaliza tarikh, historia ya umma, kuimumunyua lugha, qiyam, values za umma, ili waubadilishe umma uwe utakuwa na sura nyingine, wakiwa ni maadui wa nde lakini wamevaa ndani na wajiita mbatu wa Madina na mbatu wa Maka. Hizi ndizo hatari alizokabiliana nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Umma una maradhi ndani ya jahiliya, na umma huu huu wakabiliwa na hatari za nde ambazo zimeweza kunyosha mikono yake mpaka ndani ya jamii za umma kama ule. Hapa sitaki kusoma historia, nataka tusimame katika kuiangalia haraka ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika da'wa yake, ili tuweze kutukua yale mafundisho, zile mbinu na hatua alizozifuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kupambana na hatari hizi mbili, na vipi aliweza kuokoa umma wake katika makano ya hatari hizi mbili. Kisha turudi katika umma wetu, tuangalie hatari hizi mbili zilipotukabili, na vipi tutaigiza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kukabiliana na hatari hizi, ili tuweze kuleta mwamko katika umma wetu na katika maisha yetu. Hapa ndipo unwani ya muhadhara wangu niliuita al-umma baina al-islahi dakhili wal-muwajahati al-kharijiyya. Umma wetu uko kati ya mambo mawili, baina ya mageuzi ya ndani na mapambano ya nje. Tumwangalie Mtume namna gani alivyoleta mageuzi ya ndani na namna gani alivyoongoza mapambano ya nje. Wasomi wengi wa siku hizi na wazungumzaji tofauti mbalimbali watumia misamiati ya Makki na Madani.
watuambia kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na haraka tofauti, alikuwa na haraka katika mui wa Makka, ambao tukimwangalia katika mui wa Makka alikuwa akitekeleza dauri la islah dakhili, akileta mageuzi ya ndani. Alipogura kwenda Madina, akaondoka kwenye marhala ya islah dakhili, ya mageuzi ya ndani, akaingia katika almuwajaha alkharijia, kupambana na maadui wa nje. Hivi ndivyo wanavyozungumza, tutakuja kujadili masuala haya kwa ufupi. Lakini tunapomtizama bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, tumuona kwamba katika haraka yake ya islah dakhili, mageuzi ya ndani, alikuja kusumua zile zitu zote ama ile mimea yote ambayo ilikuwa ikiwasababishia watu wale wasiweze kutembea. Winga aliukuta umma uko katika ummiya, fil ummiyin, hauna elimu. Akawaambia iqra. Akaukuta umma uko katika tabakia, kabalia, waishi katika hali ya tabaka, mabwana fulani, tabaka ya pili ni kina fulani, tabaka ya tatu ni kina fulani, kabila fulani, kisha kabila fulani, kisha kabila fulani. Akabuni msingi, innamal mu'minuna ikhwa, waislamu wote ni ndugu, kullukum min adam wa adamu min turab, nyote matokamana na Adam, na Adam atoka kwenye nini? Kwenye mtanga. Akaja akaukuta umma uko katika dhulma, uko katika ufisadi, uko katika fikra za kikhurafat, waishi katika superstition, mambo ambayo hayana msingi wa kiimani, umma ambao wamiliki mafahimu, fikra ambazo haziupatii uongozi bora wa maisha yake. Akaja akazisumua zote zile, akameza fikra mpya, akabuni mafahimu mapya, akajenga misingi ya tauhid inaoweza kuwakusanya watu, akawapa elimu wale watu waliokiishi majangwani, waliokuwa hawajui kusoma wala kuandika, wakawa leo wataongoza ulimwengu katika maarifa na katika elimu na katika uvumbuzi na utafiti na kila nyanja za utaalamu. Huyu ndio bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika upande wa mapambano ya nje, akabuni jeshi, akabuni dola, akabuni serikali, na akaongoza zikosi za majeshi kadha wa kadha, kuhami umma wake, kuhami itikadi alizokuwa nazo, kuhami maadili aliyokuwa kuyajenga, kuhami thakafa, culture mpya aloileta, ili isichafuliwe wala isiweze kuvundwa. Tuwaona zita kadha wa kadha ambazo bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliongoza majeshi yale, na kukatawanyika damu, si kwa sababu yeye amekuja kutawanya damu, lakini ni kwa sababu wakati ufika ikabidi kutawanyike damu, kwa sababu yaweze kujengeka maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Huyu ni mtume kwa ufupi. Sisi leo tuko wapi? Sisi leo tukijizungukia nafsi zetu kama umma wa Kiislamu, kama jamii ya Waswahili, kama jamii yetu ya Amu, tukiwa wa kweli na nafsi yetu, kabla ya kuangalia watu wa nje hutupangia nini, tuna matatizo, tuna maradhi. Ni lazima tutukue hatua za kuweta mageuzi ya ndani ya nafsi zetu, mageuzi ya ndani ya umma wetu. Ni mengi nikitaka kuyahesabu nitayapita mbio mbio. Ilmu kwetu iko katika nafasi gani?
uwinga wa kutawali kiasi gani? Je, masala ya elimu katika harakati zetu, kwa mzazi, kwa kiongozi, kwa jamii, iko na nafasi gani katika orodha ya mambo ambayo kwamba sisi twayapa kipaumbele? Vipi umma sisi wa Kiislamu tuloambiwa Iqra? Tukimwangalia mtumi wetu sallallahu alayhi wa sallam amekuja liyuallimahumul kitaba wal hikma, kwa nini leo tuwe tutashika mkia kwenye elimu? Kwa nini leo kukitoka result sawa sawa ni za mustawa wa primary au ni za mustawa wa masekandi au kwenda mbele, kwa nini sisi tuko katika kushika mikia? Haya ni maradhi yako ndani ya umma wetu. Maradhi yaliyoko katika umma wetu ni maradhi ya kazi. Siko kwenye kuzungumzia masala ya kukosekana kazi, ambalo ni tatizo la ulimwengu leo, ni tatizo la nchi, ambao hata katika kujadiliana wao, ukenda katika zile bunudhi za agenda 4, utaona katika mambo ambayo yamepawa kipaumbele kushughulikiwa ni masala ya ukosefu wa kazi kwa vijana. Lakini tuje katika jamii yetu, kwa kiasi gani sisi tuko na jidia? Kiasi gani sisi tuko serious? Kiasi gani sisi twawajibika katika kufanya kazi, katika kuzijaza nafasi za kazi, katika mtu kutawanya jasho lake kutafuta riziki ya halali, katika kujenga umma? Ni kweli kazi za ofisini za zamezani twaweza kuwa sisi hutujwa? Ni kweli katika zeo zikubwa zikubwa ziandikwao na serikali twaweza sisi kuwa hutujwa? Lakini si ukweli kiasi fulani ikiwa kazi za mafundi wa kujenga ambapo haziandikwi na mtu ni sisi wenyewe, ikawa pia leo katika jamii yetu kutakosekana mafundi wa kujenga, ikawa sisi katika jamii yetu kutakosekana vibarua wa kufanya kazi, ikawa sisi katika jamii yetu kutakosekana watu wa kuzanya mishakiki na chipsi mabarabarani, ikawa sisi katika jamii yetu kutakosekana watu wa kufungua maduka ya resheni na zioski tofauti mbalimbali. Kuna maradhi, na ni lazima maradhi haya tuyaone na tuwe na tutakuwa na kuwajibika katika kuzishika nafasi za moyo wetu na kujijenga kiuchumi. Katika matatizo tulionayo ndani ya umma wetu ni tatizo la muhadirat, ambalo kwamba leo lawatishia vijana zetu na latumalizia barabara wetu. Na tatizo hili lina mkono wa nje, lina na mkono wa ndani, na mkono wa ndani lazima tuushughulikie wenyewe. Leo tu mina alasaf, ndugu zangu, sababu nilionayo mimi nimeetewa saa 8 leo statistics za leo za watu wafuatao, kwa kipindi hiki tuamsherehekea mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliyoshikwa sijui iliyopenyeza bangi peke yake iliyoshikwa ni midopu 3000 na kitu iliyoshikwa. Twaja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haya ni maradhi, na mimi sitaki kwenda kwenye hoja za kuharamishwa maulidi kwa sababu kuna watu huweta bangi, au za kuharamishwa maulidi kwa sababu kuna watu huenda kufanya machafu yao hayatakayo, kwa sababu nimenena mara nyingi mambo haya. Hata kule haji kuna wenda wa haji kwa ibada, kuna na wenda wa haji kwa mambo yao, na haiwapi hoja wa Suudi wakataze watu kuhiji kwa hoja kwamba kuna watu huenda kwa malengo machafu. Suluhisho ni kupambana na ufisadi. Hatuondoshi swala kwa sababu kuna watu huyo msikitini wakaje fazi yake. Tutaendelea kufanya nini? Kuswali, na tutatafuta ndia ya kuondosha wizi wa kuje fa nini? Ziyatu. Hili ni tatizo lazima tukabiliane nalo. Latumaliza ndani.
Angalia ulevi uliokuweko Maka. Siku walipokatazwa na Madina, mitungi ilikwenda kwa mikondo na mito. Sisi tuna tatizo la uongozi ndani, ni tatizo la ndani. Na mimi nikizungumza uongozi, sitaki kuzungumza wabunge, wala sitaki kuzungumza makonsela. Umma wetu haukukadiriwa wala hukuwekewa majaliwa kwamba lazima uongozwe na wabunge au kwamba lazima uongozwe na makonsela. Lakini sisi leo hatuna uongozi mpaka ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba, ndani ya familia leo hakuna mtu mwenye kilima cha mwisho. Ndani ya kikundi tu kimezokusanyika hakuna leadership. Ndani ya kabila hakuna leadership. Kila mmoja na kitwa chake, na kila mmoja na fikra zake, na kila mmoja kukiadia kuongoza yeye ni hodari na yeye ayua. Leo utauona umma mushattata, umetanduka tanduka. Hili ni tatizo la nani? Ni tatizo la ndani. Kwa sababu uongozi waanza katika majumba yetu, waanza katika malezi yetu, waanza katika zituo zetu, waanza katika kamati zetu ndogo ndogo. Wakati tunapo practice kuwa na uongozi na kuheshimu uongozi na kutunga na kulinda maamuzi ya uongozi. Leo sisi tuna mashakili ya umoja. Sawa sawa, tukitaja umoja watu wote fikra zao ukimbilia kwenye madhahabi. Madhahabi yamekuyayuzi miaka 15 na 20, lakini umma huu hauna umoja kutoka hapo nyuma. Tangu ulipokuwa una madhahabi mamoya, tarika moya, simtu durari moya, maneno ya Ali al-Habshi mamoya, kulikuwa hakuelewani na kumekatana. Huu umma. Kwa hiyo maradhi yako zaidi ya madhahabi, wala yasibebeshwe madhahabi majukumu ya kukosekana umoja. Waila nyuma, kwa nini kulikuwa na uongozi tofauti tofauti na watu wakikatana na watu wakipigana? Watu wazima wanaoishi wazihudhuria tarehe na waziua tarehe zimekwenda vipi? Hili ni tatizo la ndani. Sisi katika matatizo ya ndani tuna matatizo ya dini na culture. Culture yetu ya hatarishwa, dini ya hatarishwa. Nafikiri sisi tuko ndani tumeyazoea, lakini wageni wanaoingia watusaidie kuiona amu imekuwa hali gani. Muziangalie barabara zetu za zungumza, dasturi zetu na utamaduni wetu na maadili yetu na dini yetu. Angalia namna mambo yamezipokuwa. Akhawati zetu watakawa waangalie. Angalia hijabu leo. Angalia wanawake wanapotembea uchi mabarabarani. Angalia mpaka mwisho. Vipi sisi tutasimama kwa jina la Uislamu kupambana na matatizo haya yako ndani? Haya ni matatizo, ni mfano nimeyaweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na ihya. Na sisi tuwajibika kuanza kurekebisha. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu la kila mtu. Ndani ya majumba yetu, ndani ya zituo, ndani ya jamii, kila mmoja atukue masulia ya kulitembeza gari hili ili tuweze kuingia katika barabara kama watu ambao tunaotambulika. Ni nani atawajibika? Ni sote. Kila mmoja kwa kiwango chake na kila mmoja kwa uwezo wake. Haya ni ya ndani. Tukizungua na mato, tuangalie na nde. Maadui wameatua makanwa. Maadui ambao wako mbali na sisi na maadui ambao wamemezwa ndani ya jamii, wakijiita ni katika jamii hii, kama vile Mayahudi walizomezwa ndani ya Madina na Mtume akapambana nao kwa msingi, nyinyi ni wa nje si wa ndani, na nyinyi hamuntasibi, hamuungani na kalcha hii, hamuungani na mii hii, hamuungani na ardhi hizi, hamuungani na kila kitu kinachohusu umma huu. Na wao wakinena lazima tuwatukue kwetu. Na Mungu akimteremshia wahi akimwambia walan tarwa, wasikilize uzuri wanasiasa aya hii, walan tarwa,
anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika waundieni eneo bunge la tatu muwape ili wawe na kiti chao, lakini Mwenyezi Mungu atwambia walantarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka muwasalimishie kila kitu, muwape nizao, hapo ndipo itakuwa wao wameridhika. Nde sisi, utanisamehe ndugu zangu, sababu haya ndio maulid ya kihakika, niwe mrefu kidogo na nyinyi. Zita tumezopigwa kutoka nde sisi, kwanza tumepigwa katika masala ya muwatana, na hatuwezi kwenda mbele tukitorudi kwenye historia, na haturudi kwenye historia tugurie kwenye historia wala turegeshe yaliyopita, lakini tujue tulipijwa wapi na tutatembea vipi. Muwatana, leo watu wa pwani na watu wa maeneo haya kwanza wamejengwa katika hisia kwamba nyinyi si wa Kenya, nyinyi si watu wa asili wa huku. Umarasatu mazijua katika masala ya karatasi ya kuzaliwa, masala ya kitambulisho, masala ya passport. Angalia serikali kutoka itukue uhuru iliamiliana na sisi kwa msingi huu, kwamba nyinyi ni wageni, ambao wale watu wanaotuambia sisi ni wageni tarehe yao ya kuja Kenya haizidi miaka 300, 400, 500, wakitoka Sudani, wakitoka wapi, wakitoka wapi. Wao walikuwa miaka 300 na 400, watuambia sisi ambao tarehe yathibitisha tulikuwa miaka 1,200 kwamba wewe ni mgeni. Zaidi ya hapo, alikuwa 70 na 73 na 76 hapa Amo, leo aketi pale ofisini akwambia wewe nithibitishie kwamba wewe ni mtu wa Amo. Na mpaka sisi tukajengeka hivyo, leo ukitaka kujadili mambo ya siasa au mambo ya nchi, zisikize lugha zetu. Ah, hayo ni yao, hayo hayatuhusu bana. Mambo ya katiba ni yao, mambo ya nini, hayo mambo yao. Yaani mpaka sisi tumejengeka kuamini kwamba sisi si nini, si wa Kenya, wala yanaoendelea Kenya sisi hayatuhusu. Huu ni msingi wa kwanza wametupiga. Msingi wa pili wametupiga, wametupiga katika masala ya ardhi. Ardhi yetu imekuwa ni ardhi ya watu wote, pwani ni pa kila Mkenya, lakini Central kuna wenyewe, Western kuna wenyewe, Rift Valley kuna wenyewe, lakini pwani, kama anavyosema Rais Kibaki, kila kitu, kila Mkenya anaweza kuishi popote pale, lakini ni pwani peke yake ndio Kenya. Ardhi yetu imefanywa kinyang'anyiro. Sisi wametupiga kwenye ikhtisad. Leo tuambiwa sisi ni wazivu, Waswahili ni wazivu, hawataki kazi. Ndugu zangu, nisameheni niwaekee zitu kidogo wazi. Haya mambo hukaririwa, lakini lazima vijana zetu tuwarithishe na tuwafahamishe tutokapo. Msingi wa uchumi huku kwetu ni zitu zitatu: ukulima, uvuvi, mikoko. Ukulima mwajua tarehe, sitorudia masala yalikuwa ya kilimo, chakula kikisafirishwa kwa jembe na mvua, hakuna matrakta, hakuna mifereji, hakuna GTZ, hakuna chochote, hakuna mbolea, hakuna mabati, hakuna magunia ya buru wala maharagwe, ni jembe na mvua, chakula kikilisha watu wa hapa na kikisafirisha. Wakaja wakatumaliza, ndia walizotumalizia ni zifuatazo:
Kwanza kukatiwa shifta ikiwa serikali ndio shifta. Hakuna shifta. Mii kavundwa, wanawake wakarifiwa, wengine wakauawa, watu wakatolewa mashambani na mimi. Hiyo ni nukta sitosimama nayo sana. Nukta ya pili muhimu ambayo nimpia nataka kuieleza leo. Watu wetu walipokuwa wakilima barani, walikuwa wakilima vipi? Watu wetu walipokuwa wakilima, ilikuwa hakuna kwamba wewe eka zako tano na wewe eka zako tano na wewe eka zako tano. Hakuna. Watu walikitoka wamii, wakiingia mwituni, wakitema mwitu, wakipiga moto, moto ule ndio mbolea, ndio kila kitu, kisha wakilima. Wakimaliza kulima, wakivuna, mara ya pili walikiondoka kwenye mwitu ule, wakenda kwenye mwitu mwingine, wakichoma, wakilima, wakizunguka, wamalizapo huwa pale walipochoma kwanza kumezie kufanya nini? Kumea. Na matatizo ya ardhi kutomea tena huwa hakuna. Kwa hivyo hawataki masala sijui ya fertilizer, sijui ya mbolea, sijui ya nini, ilikuwa hawahitaji zitu kama hizi. Hapa taka tufahamiane vizuri sana. Watu wetu walipokuwa wakilima, walikenda kwa matajiri wenye maduka hapa hapo, wakitukua mkopo wa chakula, wakenda wakilima. Wakimaliza kulima, wakirudi wakilipa deni kwa ule tajiri walotukua chakula kwake, wakimwetea na chakula chote wakimuuzia yeye. Kwa hivyo tajiri alikiregesha deni yake, na akipata bidhaa ya kuuza na kusafirisha, na mkulima alikiweza kupata rasilimali ya kuweza kuandia kulima. Serikali ya Kenyatta ilipoingia ikabuni policies, sera mpya ambazo zilikuwa ziko kinyume na mila na dasturi na nyendo za wakulima wetu, kukaja masala ya monopoly, kukaja masala ya cooperative, ikawa sasa wewe huruhusiwi kuzunguka tu ukitema mitu, lazima upoe hizo hizo eka zako. Mbajuni aliyokuwa akilima barabarani hajui masala ya mbolea wala nini. Sasa wewe wamtia kwenye culture nyingine ya kulima. Ikaja masala hamruhusiwi kuuza chakula chenu kwa mtu yoyote mpaka kwa cooperative. Kwa hivyo ushamfungia mlango wa kuchukua mkopo kwa tajiri. Hawezi tena kupata mkopo kwa tajiri kwa sababu hawezi kumwachia bidhaa tajiri. Ukafunguliwa mlango wa kutukua mikopo mabenki na kwenye cooperative. Kutukua mikopo mabenki na kwenye cooperative wataka dhamana ya title deed. Mkulima wetu katika ardhi yake hana title deed. Kwa hiyo hapo ndipo akapotea. Kupitia policies zilizoundwa, sera zilizotengenezwa, zilikuja kummaliza mkulima wetu, mbali na masala ya shifta na mengineo kwa jumla. Hapo ni kwenye ukulima. Ukija kwenye mikoko, wengine wakwambia upija mayoo ya mikoko, kwani hata mkapoa tena leo Waarabu hawatumii tena mikoko. Ni kweli hawatumii tena mikoko, lakini kwa nini walituangusha vile ile ya kutupa badali? Ukaja basa sera za mazingira na kuhifadhiwa mazingira. Majahazi na mii kadhaa yakapandishwa, mii kavundika, watu wakavundikiwa. Hawa ambi wao ni wazivu. Shekhe mtu alio mzivu, hawa ambao wanaume kufanya kazi, mwambie ndio akamzamie kamba mtoe ala. Vipi wewe wanambia mtu ni mzivu, ukimwangalia katika kazi zake, mwangalie kazi ya kumzamia kamba mpaka mtoe. Mwangalie kazi ya kukata mkoko, anapoingia kule ndani ya mikoko, mpaka autafute ulonyoka, aukate, atoke nao, ajuao tabia ya mikoko si shamba ile, na mpaka atoke nao kwenye jahazi aupakie. Kweli mtu huyu ni mzivu? Au alikuwa siku moja ni mzivu? Wakatumaliza katika mikoko. Tukaja kwenye masala ya uvuvi, siku hizi sijui wamekuja na masala ya matundu, na neti sijui zile na matundu gani, na haifai mpaka uende bahari kubwa, ikawa sasa zile
uitwaje ni trawlers nini za kupiga mabomu ndio zinazoingia zikapata samaki na mvuvi wa kawaida au wanaoitwa walalahoi wamekufa. Umma leo umefika hapa, umezorota, umefikishwa. Na ni tarehe hii. Na haya mambo yalipangwa, hayakuwa mambo kama haya. Hayo ni katika masuala ya uchumi, namna walivyotupiga. Leo tuhatarishwa katika masuala ya siada, kujitawali. Tumepigwa kiuraia, kiardhi, kiuchumi. Leo tuwaja kwenye kujitawali. Na mtu alokuweko katika ile kamati ya mipaka ilokuwa yuzi ataona zile sarakasi tumezopomalizwa sisi kupigiania upokonywa siada. Leo watu wapiga hesabu wana siasa kwamba kiti cha Lamu West tutakikosa. Sasa afadhali sisi tutoe maoni, tugawanye, tuwape wao kiti, tupate zitatu, sisi tuwe na ziwili, wao wawe na kimoya. Wai tufike hapa? Kwani kule mkwao watu wa Wito twawawata wapi? Watu wa Mkunumbi twawawata wapi? Watu wa Mapenya twawawata wapi? Ardhi zetu zilizokuwa na tarehe yetu twaziata wapi? Waboni na Wasanye kule ambao katika masuala ya uchumi pia siwezi kuyaeleza kwa urefu, walipotolewa wakaletwa Hindi na Ngugi kuna kudanganywa kuletwa katika ukulima, twawapeka wapi? Kisha pakipata kile na hiki watakiwata. Tuko na population ya Hindi, tuko na population ya Mokoe, hapa ndani ya Mui tuko nao, wako wangapi? Leo sisi tumekuwa tupigania siada, tupigania ukonsela tusiukose, tupigania ubunge tusiukose. Haya ni katika masuala ya kupigwa. Sisi hawa wametupiga katika hawia, identity. Ni lazima tukubaliane na haya masuala si udini wala si ukabila, na atakaye kushindwa kuyafahamu ni tatizo la akili yake. Hakuna mtu atatufundisha kwamba Uislamu hauna ukabila wala hauna udini. Tuko katika masuala ya kutetea haki zetu, hatuko kwenye ukabila wala kwenye udini. Leo tutake tusitake, hii mimi ya Kiislamu, hawia, identity ya jamii hii ya Kiislamu. Leo wai kuwe na mamia ya makanisa. Leo wai sisi tuwe na chapa katika pwani pale ni kanisa. Jeti ukiteremka kwenye boti wa ukikabili wa kabili nini? Kanisa. Kwa nini? Kwa nini pale kwenye uso wetu wametupiga muhuri kwenye uso wetu? Ni kuibadilisha picture ya Humui. Iwe leo wa ukingia wauna sura za Kikristo, pamoja na heshima yetu kwa dini ya Kikristo, na wana haki ya dini yao na kuabudu, lakini hii si mimi ya Kikristo, hii ni mimi ya Kiislamu. Hizi ni siasa za kuimaliza culture. Iko wapi culture leo? Vipi leo sisi tutaweza kuingia katika mii ambao tunajidai kwamba imeorodheshwa katika World Heritage? Watakuja kuangalia zidaka, watakuja kuangalia makasha, watakuja kuangalia wenyewe. Kama walipoifanya lugha ya Kiswahili haina mwenyewe, je, wataifanya na culture pia haina wenyewe? Itabaki ni Mui tu wa Amu una zidaka na makasha, lakini waketizio ni watu wengine. Haya ndio mambo kwa ufupi ambayo yametukabili. Sasa ndugu zangu, tuande Maka ama tuende ni Madina? Tuande kwenye matatizo yetu ama tuende katika matatizo ya nde? Hapa watu wengi ndio hupotea. Ukiketi kutaka kuambia watu tupange mapambano, ukwambia ustadhi lakini sisi taabani, sisi watu wetu ni kadhaa, sisi watu wetu ni kadhaa. Aha, nikikuuliza kurekebisha watu wetu na kuleta mabadiliko ya ndani tutataka miaka mingapi?
ikiwa bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam asri ya Maka alitumia miaka 13 ni mtume asaidiwa na mbingu na wahi, mimi na wewe tutataka miaka mingapi kuleta mabadiliko? 20? 30? Baada ya miaka 30 hawa ambao umeniambia tu wawake mwanzo tuangalie mabadiliko ya ndani watakuwa tumefika nao wapi? Kisha ni kweli mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akileta mabadiliko ya ndani alikuwa hana mapambano ya nje? Na ni kweli alipokuwa katika mapambano ya nje hakuwa na mabadiliko ya ndani? Hakuna katika tarehe. Kuanzia siku ya kwanza, fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin, katika kipindi ambacho Maka alikuwa ashughulika kuongoza wale 70 walomfuata, kipindi kile kile yuwapambana na Abu Jahli, kipindi kile kile yuwapambana na Abu Lahabi, kipindi kile kile yuwapambana na Abu Sufyan, kipindi kile kile yuwapambana na Mughaira na. Hakuna anakuambia kina Abu Jahli ngojani mwanzo, ngoja mimi malize kuyea, nimalize kuunda. Hakuna fikra hii. Hii fikra ya Maka na ya Madina ina makosa katika kuifahamu sisi. Naam, wasila zilikuwa sizo alizotumia Madina katika zita za nje. Sababu Maka mtume hakutangaza zita, alikuwa hawezi kuwatia watu wake 70 katika zita. Lakini aliongoza mapambano. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi hatufai kutukua hoja ya uzembe ulioko ndani ya umma na matatizo yaliyoko ndani ya umma tuwe tutafanya ni sababu ya kusarenda na kuwawata maadui wa nje waendelee kutumaliza, kwa sababu tutakapokumaliza kuyeya itakuwa wao wameze kutukua kila kitu. Kwa hivyo mapambano ni lazima yatembee fi khataini mutawaziyain, yatembee katika laini mbili zinazokwenda sambamba. Hatufai kuenda nje tu tukisahau matatizo ya ndani, na hatufai kunena tukashughulikia matatizo ya ndani tuwate matatizo ya nje. Mapambano ni lazima yaendelee kote. Na napenda kuwafahamisha baadhi watofautishe baina ya lugha ya ukabila na kutetea haki zetu. Wasitupeke kwenye ukabila. Wakabila ni wao. Kama mafuatia ripoti za Kenya, kama mafuatia zombo za habari, kila mtu yuatia silaha Kenya, kila mtu yuajiandaa kwa 2012, isipokuwa sisi tu Waislamu na Waswahili. Sisi tutakao kuambiwa sasa hivi tuna ukabila, hatupangi kuuana. Rift Valley ukusanywa silaha, Central ukusanya silaha, na nafikiri nikitaja majina nyuma elewa ni makabila gani. Kila mahala ukusanya silaha, watu wote upanga ukabila. Zama zote za kisiasa za kikabila, isipokuwa mpani peke yake na Muislamu uko katika kila chama. Ukenda ODM wako Waislamu, ukenda PNU wako Waislamu. Kwa hivyo wasitutanganye, wasitubandike ila ya ukabila wakataka kutufunga nini? Midomo ya kutetea haki zetu. Haki zetu tutazitetea si kwa sababu ya ukabila. Lakini tatizo ni hili kabila. Umefika wakati Kenya kabila moja peke yake lirudie hisabu zake. Kabila hili laleta matatizo kila mahala, na lawasababishia watu wao wa kawaida, kina mama na vijana watoto, wakenda wakaadhibiwa na kawawawa bila ya hatia. Wakikuyu ndio tatizo la taifa hili. Wakikuyu ndio matatizo ya Muihuno. Si kwa mantiki ya sisi tuna ukabila, ni kwa mantiki ya wao wamejiweka kiukabila katika Muihuno. Waila watuambie leo, ati watuambia sisi twashirikiana kabla ya kutueleteleana sisi maendeleo huku. Nyinyi mko jirani na Mkunumbi, nyinyi mko jirani na Mapenya,
hala nendani mkaiangalia ile mii iko hali gani, kisha mungie na mpeketoni mwangalie iko hali gani. Hela nendani mkaangalie kamiti zote za mpeketoni za development na kila kitu, kisha waulizeni kuna memba kutoka Mkunundi, kuna memba kutoka Mapenya, kuna memba kutoka sehemu wa Hongwe na wapi. Wao wamejipanga kikabila ama haina ukabila, sisi tutengenye damu kila sampuli hapa, na kila yao walikimizwa katika moyo huno. Wamekuja watu kutoka Irani, wamekuja watu kutoka Omani, wamekuja watu kutoka Yemen, wamekuja kila sampuli. Sote tumemizwa, sote ni Waswahili na sote uzungumza Kiswahili. Hakuna atakao kuleta Yemen huku wala Omani wala ulini. Omani anarudi huko kwao. Hapa tuko ni Waswahili, tuko Amu. Yeye peke yake ameunda community yake. Hataki kutangamana na sisi, hataki kufikiria maslaha ya umma huu. Kwa hivyo lazima tupambanue zetu hivyo. Mwisho na malizi, ni lazima pia tupambanue baina ya fikra ya kuishi pamoja kwa amani na fikra ya kulinda moyo wetu, ukabila na kuishi pamoja. Sisi ni watu wa kuishi pamoja kwa amani, Uislamu watufundisha hivyo, lakini pia sisi ni watu, sasa kuingia kwenye lugha za kipuzi saa nyingine, sio wale watu akikupiga kofi upande huno mpe na upande huno akupige. Sio wale watu akiingia kwenye TV msaidie na showcase. Sio watu hao. Na wengine wanaosimama kwa jina la Uislamu kuzungumza kwamba ndooni mtukue na huu ndio Uislamu na haya ndio mafundisho ya Uislamu, huo sio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, istajibu lillahi walirrasul, mwitikeni mtumi siku ya maulidi. Jiangalieni nafsi zenu, mko wapi? Muna matatizo gani ya ndani? Muna maadui kiasi gani wamewatangilia? Msione mmeweza kukusanyika katika mawanda haya masomo maulidi mkauona Uislamu wenu uko kwenye salama, mkaona mustakbali wenu uko katika salama. Ikiwa mimi na wewe tutachomoa tutabaki salama, kizazi kitakachokuja kiko katika hatari hata kufanya haya matoto ambayo sisi tuyafanya. Tufikirieni tutaweka msingi gani kukomboa zizazi zitakazokuja. Hapa ndipo ambapo mahala sisi tukimkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tufaa tujiweke. Aya Musa ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula. Ikiwa hamturudia hisabu hii, tutakuwa sisi tumemkhini mtume, tumeyakhini mafundisho yake, na wakati huo tutakuwa hatustahiki sisi kusoma maulidi wala hatustahiki kuweka sherehe nyingi, kwa sababu si watu wa mtume. Kwa mtume hakuna udhalilifu, hakuna ujinga, hakuna unyonge. Ndugu zangu Waislamu, nakhatimisha hutuba yangu nikitarajia mtanisamehe kwa kuwarefushia, na nimejaribu kuzipita mbio baadhi ya nukta, lakini ilikuwa ni mambo ni muhimu ni afafanue na tujue sisi tuelekea wapi na vipi tutatembea. Tuna wawee wengi, sijana watoto kwa watu wazima, mama zetu ndani ya majumba, wazee wetu wamezoeta salamu kila sampuli. Kuna watu wana mahitaji yao, mambo yao yamewaharibikia. Kwa hivyo nitamwatia nafasi hii al-ustadh Said Omar Sagaf atukhatimishie kwa dua na atutie Fatiha na atanganye ni azee.